Karibu katika simulizi ambayo simulizi hii itaweza kukuimarisha wewe kama una ndoto kuwa mwanasiasa, basi itawafaa vijana wengi ambao ndoto yao kubwa ni kuwa wanasiasa wakubwa hapa nchini Tanzania. Simulizi hii itahusu hadithi ya maisha ya Mheshimiwa Adam Kigoma ama Adam Kiroma Malima katika ufanisi wa matamshi halisi ya Kiswahili. Adam Kiroma Malima ni mkuu wa mkoa wa Morogoro. Nitakupitisha katika ukuaji wake, ni wapi alipozaliwa, ni wapi aliposoma. Hakupitia maisha ya starehe kama wengi wanavyodhani. Maisha aliyopitia ndio maisha yale ambao Watanzania wengi 70% huyapitia. Maisha ambayo hukosa kitu nyumbani wakati huo. Wakati mwingine tunakosa chakula milo mitatu. Ndo hayo maisha ambayo amepitia mkuu wa mkoa wa Morogoro akiwa utotoni, yamemkuza mpaka kufikia hapa alipo. Simulizi hii itakufunza mambo mengi, cha kufanya ni kitu kimoja tu. Sikiliza hadithi mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Daud Alexander Skodrizi. Hii ni Usiku TV. Katika jiji la Dar es Salaam tarehe 26 Juni, hiyo ilikuwa ni mwaka 1966. Alizaliwa mtoto wa kiume katika familia iliyojali maadili, elimu na uzalendo kwa taifa. Mtoto huyo aliitwa Adam Kiroma Ali Malima. Alikulia katika mazingira ambayo majadiliano kuhusu nchi, uchumi na maendeleo hayakuwa jambo geni. Kwani baba yake Profesa Goma Malima alikuwa mmoja wa wasomi wa viongozi waliotumikia taifa katika nafasi za juu serikalini. Hali hiyo ilimjengea Adam tangu akiwa mdogo moyo wa kuipenda Tanzania na hamu ya kuitumikia jamii. Malezi na makuzi. Adam alikulia katika malezi yenye msisitizo mkubwa na nidhamu, heshima na bidii. Alifundishwa kwamba uongozi sio cheo bali ni dhamana. Aliona kuwa macho yake jinsi wazazi wake walivyothamini kazi, elimu na wajibikaji. Malezi haya yalimjenga kuwa mtu wa kutafakari, kusikiliza na kujifunza kabla ya kuamua. Akiwa mtoto na kijana, Adam alionyesha dalili za kupenda masomo, hasa masuala ya jamii, uchumi na siasa. Alikuwa msikivu darasani na mwenye shauku ya kuelewa kwa nini jamii zinafanikiwa au zinakwama kimaendeleo. Safari ya elimu. Baada ya kukamilisha elimu ya awali na sekondari ambapo alijijengea msingi ya taaluma na fikra pana, Adam alipata fursa ya kujiendeleza kielimu nje ya nchi. Alijiunga na chuo kikuu cha Havana huko Cuba, ambako alisoma na kuhitimu shahada ya uzamili, yani masters, katika masomo yanayohusiana na uchumi na maendeleo. Akiwa Cuba, alijifunza sio tu nadharia bali pia umuhimu wa usawa wa kijamii, mipango ya maendeleo na nafasi ya serikali katika kuinua maisha ya wananchi. Baadaye aliongeza upeo wake wa kimataifa kwa kusoma katika SOAS University of London, mojawapo ya vyuo maarufu duniani katika masomo ya siasa, uchumi na maendeleo ya jamii. Elimu hii ilimjenga Adam kuwa kiongozi mwenye mtazamo mpana wa dunia, lakini aliyebaki na mzizi yake ya Kitanzania. Kuingia katika siasa na utumishi wa umma. Akiwa amebeba elimu, maadili na maono, Adam Malima aliingia rasmi katika siasa ya Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Safari yake ilianza kwa kushiriki katika shughuli za chama, baadaye kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Mkuranga. Akiwa mbunge, alijitahidi kuwa sauti ya wananchi, akisisitiza maendeleo ya haki za kijamii na wajibikaji wa serikali. Uwezo wake wa kufikiri kwa kina, kuwasiliana vizuri na kuelewa masuala ya uchumi ulimfanya aminiwe zaidi ndani ya serikali. Hatimaye aliteuliwa kushika nafasi mbalimbali za naibu waziri, ikiwemo katika wizara nyeti ya nishati na madini, kilimo, fedha na masuala ya kiuchumi. Katika nafasi hizi, Adam Malima alijifunza kwa vitendo changamoto za kuongoza, kusimamia rasilimali za taifa na kufanya maamuzi yenye kugusa maisha ya mamilioni ya Watanzania. Kipindi cha ukomavu wa viongozi. Baada ya miaka ya siasa ya utumishi ya serikalini, Adam Malima alifikia hatua ya ukomavu wa kiongozi. Alikuwa sio tu mwanasiasa bali mtumishi wa umma aliyepitia ngazi mbalimbali na kuelewa mfumo wa serikali kwa undani. Mnamo Mei mwaka 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alimwamini na kumteua kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Uteuzi huu haukuwa ajali bali matokeo ya safari ndefu ya elimu, uzoefu na maadili.
Adam Malima kama mkuu wa mkoa wa Morogoro. Akiwa mkuu wa mkoa wa Morogoro, Adam Malima alikuja na falsafa ya uongozi unaosikiliza, unaosimamia sheria, unaoweka maslahi ya wananchi mbele. Amejikita katika kulinda amani na usalama, kusimamia haki na wajibikaji, kukuza uwekezaji na biashara, kusukuma mbele kilimo, miundombinu na huduma za kijamii. Anajulikana kama msimamo wake wa kutaka kazi ifanyike kwa haki bila upendeleo na kuzingatia sheria za nchi. Safari ya maisha ya Mheshimiwa Adam Kigoma Malima ni hadithi ya mtoto aliyekulia katika malezi ya uzalendo, akajijengea elimu ndani ya nje ya nchi ya Tanzania, akaingia katika siasa kwa dhamira ya kutumikia taifa na hatimaye kufikia nafasi ya juu ya uongozi akiwa na hekima na uzoefu. Ni hadithi inaonyesha kwamba uongozi wa kweli hujengwa hatua kwa hatua, nidhamu, elimu, uvumilivu na moyo wa kujitoa kwa ajili ya wengine. Karibu nikupitishe katika doti ya kwanza mpaka doti ya mwisho ukuaji wa mkuu wa mkoa wa Morogoro, Adam Malima. Jina lake kamili anaitwa Adam Kigoma Ali Malima. Tarehe yake kuzaliwa tarehe 26 Juni ilikuwa ni mwaka 1966. Mahali alipozaliwa Dar es Salaam, Tanzania. Uraia wake ni mwananchi halali kabisa wa Tanzania. Adam Malima ni mwanasiasa maarufu wa Tanzania na mkuu wa mkoa wa Morogoro tangu Mei mwaka 2023 alipoteuliwa na serikali ya Tanzania kuongoza mkoa huu muhimu wakati wa mwananchi. Elimu na malezi. Katika taarifa ya kihistoria kwamba Adam Malima alisoma shule ya upili ama sekondari na baadaye chuo kikuu, akapata elimu ya juu katika masuala ya uchumi na siasa. Taarifa rasmi za shule na vyuo vikubwa hazijapatikana wazi, japo tovuti zingine zinaonyesha kwamba amesomea huko Cuba. Rekodi za Wikipedia pamoja na data mbalimbali kuhusu maisha yake zinaonyesha hivyo. Alisoma chuo kikuu cha Havana, University of Havana, ambako alihitimu shahada ya juu kabisa MSc. Pia alisoma katika SOAS, University of London, ambapo alipata elimu zaidi ya kitaaluma. Zinginezo kuhusu shule alizokwenda ni kabla ya chuo hazijathibitishwa rasmi, lakini inawezekana alisoma baadhi ya shule ya sekondari Tanzania kama wengi wanaofikisha elimu ya juu ya nchi. Wikidata inaonyesha alihusishwa na Shaban Robert Secondary School kama alumnus, lakini hii taarifa isiyo rasmi sana kwenye tovuti ya serikali. Safari ya kazi na siasa. Adam Malima alipewa nafasi mbalimbali ya uongozi wa serikali na siasa kabla ya kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro, mbunge wa bunge la Tanzania, aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mkuranga kaskazini mwa Dar es Salaam, ambapo alishiriki shughuli za bunge na utekelezaji wa sera kati ya mwaka 2005 hadi mwaka 2015. Waziri msaidizi, yani deputy minister. Adam Malima pia alipata nafasi ya kulitumikia taifa kama naibu waziri katika wizara kadhaa: naibu waziri wa nishati na madini, naibu waziri wa kilimo, naibu waziri wa fedha na masuala ya uchumi. Alikuwa miongoni mwa viongozi wa ngazi ya juu walioongoza serikali kimikakati ya kiuchumi na maendeleo ya nchi kupitia wizara hizo. Hivi sasa hii ndio historia ya Adam Malima. Mimi ni Alexander Scott Rizzi. Hii ni Usiku TV. Endelea kusubscribe ili uwe mwanafamilia wetu wa kwanza na nguvu ambapo tunapata update zetu kila wakati na kila muda.